chama. Maisha imenikalia stress. Pesa zimekataa, sijui tutatafuta wazee ndio watupikie chama. Umekauka, lakini maisha yetu sijui sasa iko aje. Ah, itabidi nitafute mtu amekomaa akili. Ndio ma... wewe. Sio wewe. Wewe. Kuja. Iko na stress. Niko na niacha. Niko na stress, madam. Mimi nimekupenda vile huko. Mimi nimekupenda vile huko. Yaani ni maisha mahali imenifikisha saa hii. Nimeamua vile nimeamua. Na sasa wewe ukiniona hivi unaona mimi ni mtoto? Mimi sitaki kujua. Yaani nimekupenda vile huko. Sitaki kujua. Unajua niko na watoto watano. Watoto watano sio shida. Pamoja na mzee. Ah, mimi nataka mpenzi. Mimi nataka mpenzi. Hao wasichana wadogo wadogo. Mimi hawani pambi kabisa. Nisumbua. Hata wewe utaweza kuwa witness. Wacha nikuulize. Ni nini umenipendea? Mimi nimekupenda vile huko. Venye niko. Vile huko hivyo tu. Hey, na unajua ule mzee wangu ananisumbuanga, kwa hiyo hata mimi nimekubali. Sasa ile kitu. Sasa mimi. Asante Mungu. Umeleta bwana kwa njia. Tumependana. Mungu. Tumependana. Umekubali na watoto? Mimi nakuchukua na watoto, nichukue paka pwani. Kwani iko nini? Niko na mora. Huyo bwana nitamulisha. Jimmy. Ino. Niko na Mogaka pia. Hakuna shida, hakuna shida. Utaweza kulea? Kwanza hapo mahali umeongelea kuhusu Mogaka. Umenigusa paka kwa stoma. Aya, unipee namba. Kuja unipee namba kama umekubali. Sikupatii namba. Mi tunaenda na wewe. Wapi? Tunaenda na wewe nyumbani. Sasa tutaenda kwako ama kwangu? Kwangu. Na watoto sikuenda tukue? Mimi nachukua watoto. Nachukua ile kari ya park. Tuende. Nichukue watoto. Tuende mpaka mzee kama... Nitapeleka mzee, kazi yake ni kukula na kuenda kwa choo. Huyo mzee amenisumbua siku mingi, sitaki. Usijali na wasiwasi. Kama anakusumbua, najua niko na tawano. Niko na tawano. Niko nimepata mpenzi, niko na tawano. Nitaongelea mbele. Hakuna shida. Mimi nimekupenda yani vile huko hivi. Unaona vile huko hivi? Unaweza kunilisha? Usicha. Lakini unaitwa nani kwanza? Unajua hata tumependana na sijui jina. Mimi ni Tetuko Fafika. Ya, hiyo jina ni ngumu. Hiyo jina ni ngumu na Duke. Duke of Africa. Sasa hiyo jina ni ngumu, lakini utazoea polepole. Utazoea polepole. Duke. Hiyo nikikwambia ni refu hivi. Usichawe na wasiwasi. Uko sawa? Mimi niko sawa. Unajua? Angalia, niko sawa. Wacha nikuambie. Kama nitoe roni, uone. Usitoe. Niko sawa. Unafikiria nini? Mimi niko sawa. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Machida nimefurushwa leo.